ambayo mmekuwa ni wenye kuuliza maswali katika maeneo tofauti tofauti katika nchi hii yetu ya kenya ikiwemo katika mitandao ya kijamii na moja kwa moja tunakuwa ni wenye kuingia katika swali la kwanza ambalo mtazamaji wetu alikuwa ni mwenye kuuliza smalaikum warahmatullahi wabarakatu e, swali langu la kwanza ni kuhusiana na vijana kunywa kaza kunywa huku na huku kama inafaa ama ifai shukran Eh, ni katika mambo ambayo yanakuwa enye kufanyika katika mjitamaa wetu na hasaa katika nyakati za hivi karibuni na eh, pengine nikianza eh, kujibu swali lako nitajibu na kutaja maana ya kaza na kaza ni kunyoa baadhi ya sehemu katika kichwa au katika nywele na kuacha baadhi na kuna aina tofauti ya kaza yani mtu akawa ni mwenye kunyoa nywele baadhi zikawa ni fupi na zingine zikabaki zikiwa ndefu ikiwa ni upande ama katika sehemu yoyote katika kichwa cha mtu na hukmu yake inakuwa ni makru na baadhi ya wasomi wanasema ni haramu na hii ni kutokamana kwa hadithi ya mtume wasallam wakati mmoja alipomwona mama ambaye alikuwa na mwanae ambaye alikuwa amenyolewa kaza na rasulu wasallam akawa ni mwenye kumwamrisha akamwambia E, ima kula yani ima awe ni mwenye kunyoa kichwa kizima au yatrukuhu kula ama awe ni mwenye kuacha kichwa kizima bimana awe ni mwenye kunyoa e, yani nywele kichwa kizima na kukisawazisha yani nywele zisiwe nia kupita nywele zingine au aamue nywele zinavyokuwa zenye kutoshana awe ni mwenye kuziacha na nywele ziwe ni kuendelea na hali kama hiyo na napia eh, hadithi nyingine ambayo imepokelewa na ibnu umar rl anhu anasema kuwa naha rasulullahi wasallam an lkaza kuwa rasulu wasallam alikuwa ni mwenye kukataza na eh, yani amekataza mtu kunywa kaza na eh, tunapoingia katika usulu lfiqhi eh, inakuwa anasema kaza eh, tufidu alwujub na yani eh, anahi tu, eh, tufidu atahrim kuwa yani, nahi ya wakati unapoona maamrisho am, am, yanayokuja eh, kwa kukataza inaonyesha yani, kuwa jambo fulani linakuwa ni lenye kuharamishwa na hapa ni katika hadithi ya pili ambayo ni tofauti na ya kwanza ambayo nilitangulia kuitaja ambayo eh, tunakuja, kuona, eh, tunakuja kuona kuwa yani wasallam aliamrisha na bimana wasallam hakuwa ni mtu ambaye angeliona munkar inafanyika mbele ya machoni kwake na akawa ni mwenye kuiridhia ama akawa ni mwenye kunyamazia na ndio maana akawa ni mwenye kurekebisha akawa ni mwenye kumwongoza mama ambaye alikuwa amemnyoa mwanaye e, e, hali kama hiyo na pia katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na e, e, bado na umar buuma anhum anasema yani kuwa rasul alipoulizwa Eh, eh, yani katika hadithi ambayo sallallahu alaihi wasallam alipotaja eh, eh, abdullah bn umar alikuwa ni mwenye kuelezea kuwa sallam, na Rasulullah eh, sallallahu alaihi wasallam anilqaza na wapo wa wapokezi wa hadithi kama hii akawa ni mwenye kuuliza kaza ni nini akawa ni mwenye kuelezea kaambiwa huwa halqu ba'dhu ra's wa tarku watarkubadh ni kuwa ni kunywa baadhi ya nywele na mtu akawa ni mwenye kuacha baadhi na katika hali kama hiyo pia akawa ni mwenye kuelezea kuwa rasulu salam alisema ahliku itruku yani kuwa nyweni sehemu yote au mueni wenye kuwacha na hadithi kama hizi zimepokelewa na ahmad na abu daud na pia inakuwa katika baadhi ya masail ni kuwa la yajuzu tarku badhu shahru rasi atwal min bad na hii ni fatwa ambayo ilitolewa na eh, lajnatu daima ambayo inakuwa katika mamlaka kwa hiyo haifai mtu kunywa baadhi ya kichwa na kuacha baadhi na kama vile ambavyo tunaona vijana wengi wanakuwa ni wenye kunyoa siku hizi kuna staili ya mohok E, na kuna zingine nyingi ambazo watu wanakuwa wameweka e, kitambo kuliua kulikuwa na pushback, kulikuwa na zingine na na nyingi nyingi yani watu wamekuwa ni kuwa nazo yani kiujumla ni katika mamrisho katika sheria hatutakiwi kuwa ni wenye kuweka nywele zetu namna hiyo ni ima mtu anyoe nywele yote iwe level moja au awe ni mwenye kuacha nywele kama ile awe ni mwenye kuifuga iwe ni yenye kuwa ndefu zaidi taala alam asalamalkwarahmalahwabarakaassalamu alaikum warahmatullahi abdurahmani kutoka mareba na swali langu nauliza mtu akienda hija faida zake ningependa nielezewe faida za hija kwa ule mtu ambaye ana uwezo kwa sababu kama mimi niliyo silimu nikienda hija nitapata faida aina gani ndio nilipate kufahamu mwanzo eh, allah subhanahu wataala akujaze kheri kuwa eh, yani na tamaa yako ya kutaka kufanya khair na kufanya eh, katika mojawapo ya nguzo ya uislam na eh, jambo la kwanza tunatakiwa tujue umuhimu wa haji ni nini na eh, katika mojawapo ya mambo ambayo tunatakiwa tujue ni tujue kuwa haji ni mojawapo ya nguzo za uislamu na katika eh, hadithi tofauti katika aya tofauti allah subhanahu wa taala amekuwa ni mwenye kutuamrisha yeyote asema walilahi hijulbeiti e, manistatoa ilahi sabila yani mwenye uwezo awe ni mwenye kuhiji katika nyumba ya allah subhanahu wa taala tukufu na hapa ni uwezo wa kiafya uwezo wa kimali na pia mtu awe ni mwenye kwenda kufika na kurudi yani bila matatizo na hali kama hiyo na katika masail kama haya E, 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 uwezo ni kama yale ambayo nimetangulia kutaja lakini pia kuna e, siku hizi kumekuwa na mambo ambayo ni ya ziada na ziada yenyewe ni kama vile mtu kuwa na passport na e, pengine kuwa na air ticket na vitu vingine na pengine wakati mtu atakao mwenye kupata visa ya kufanya ibada kama hiyo kwa sababu huwezi e, ukawa ni mwenye kusafiri e, katika enzi zetu hizi bila ya, ya ya requirements kama hizi na tatizo ni kuwa utakuta kuna baadhi ya waislamu ambao yani wanakuwa wakilalamika wakisema hatufai kuwa na vitambulisho hatufai kujisajili na vitu kama hivyo inakuwa ni, eh, ni inahalifu yani katika yale masala ambayo ni katika ada kwa sababu ikiwa we muislamu ikiwa ni wajibu kwako ikiwa una mali ikiwa una afya nzuri ikiwa una uwezo wa kufanya hija uwe kizuizi kwako ni e, e, ni passport basi itakuwa we mwenyewe ndio ambao umejikalifisha utakuwa umejizuia kufanya khair kama hii lakini kiujumla laz, e, na e, pia katika kaida moja ya usufihi yani e, kile kitu ambacho ni lazima yani lazima kipatikane ndio kingine kiweze kupatikana pia hicho kinakuwa ni lazima yani katika maana yake kwa hiyo ikiwa huwezi ukafanya haji na ni nguzo ya uislamu mpaka uwe na passport kwa hivyo kwa hukmu ya kuwa na passport kama wewe muislamu itakuwa pia ni wajib lazima uwe na passport ndio basi haya mambo mengine yawe ni yenye kupatikana nikirudi katika e, moja kwa moja katika e, faida za mtu kufanya haji e, mwanzo kuna faida ambazo ni nyingi mwanzo kuna, e, kuna faida ambazo ni badani yani faida za kimwili yani unapokuwa ni mwenye kusafiri na nina. hali kama hiyo ni unakuwa ni mwenye e, yani kufaidika e, e, na katika hali kama hiyo na pia katika upande wa pili kuna faida ambazo zinakuwa faida za kimali ambayo e, takuja kuona e, mbeleni katika jawabu hili ambalo kuna watu ambao huenda haji na wakawa ni wenye kufanya biashara na hali kama hiyo kwa sababu napokuwa pale watu wanakuwa na mahitaji mbalimbali kwa hivyo unakuwa si biashara pekeyake e, si ibada peke yake lakini kuna baadhi ya mambo watu wanakuwa nahitaji japo e, kuna juhudi na mikakati ya kujaribu kuwasahilishia wale ambao wanakuwa ni mahijaji katika maeneo kama hayo na kisha inakuwa unapotekeleza haji katika faida zake kwanza ni kusimamisha mojawapo ya nguzo ya uislamu ambayo ikiwa ni mwislamu na una huo uwezo wa kufanya ibada kama hii ambayo ni ya haji basi unakuwa ni mwenye kulazimika uwe ni mwenye kufanya E, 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 uwe, ni, uwe ni mwenye kufanya ibada kama hiyo kwa hivyo utakuwa umetekeleza mojawapo ya nguzo ya e, dini kama hii na hii ni kutokamana na hadith ambayo ni hadithi jibril wakati wasallam alipoulizwa na jibril ahbirnilislam akawa ni mwenye kujibu akasema e, e, na e, kutekeleza ibada ya haji asema ni manistata ilaihi sabila kwa yeyote ambaye atakaekuwa na uwezo wa kufanya hivyo na kisha E, katika faida ya pili ni katika aina fulani ya jihad na jihad ni pale ambapo mtu anakuwa ni mwenye kujitolea mhanga anakuwa ni mwenye e, kutoa juhudi kat, e, katika dini yake na e, kutumia mali yake kutumia wakati wake na kutumia hali zake tofauti kwa hiyo na wasallam alipoulizwa je e, ni ibada ipi ambayo ni bora zaidi na nahasta kwa wanawake ama alipoulizwa kwa riwaya nyingine je ni jihadi e, jihad ipi iliyo bora kwa akina dada akasema E, asema alayhinna jihad la kitalu fi yani kuwa kina dada ndio wana jihad lakini haina vita ndani yake asema alhaji umra ambayo e, mojawapo hiyo jihad kwa wanawake inakuwa ni haji na upande wa pili inakuwa ni umra na e, ina tadhhia ina sacrifice kubwa sana wakati mtu anapoamua kuwa mimi nitakuwa ni mwenye kushiriki ama nitakuwa ni mwenye kutekeleza ibada ya haji mwanzo utahitaji kutumia madi yako pili itahitaji kutoka katika mji wako tatu utakuwa yani umeenda katika nchi ya ugeni yani utakuwa uko ugenini yani sehemu ambayo huna watu ambao unaofahamiana na hali kama hiyo kwa hiyo inakuwa ni sacrifice kubwa sana na pengine zingatia hapo katika muda ambao uliopita ama nyakati zilizopita ilikuwa watu nawachukua miezi E, mtu kuenda kufanya ibada kama hii na ndio maana unakuta allah subhana wa ta taala ali alituwekea ikawa ni wajib kwa kila muislamu mwenye uwezo mara moja kwa umri mara moja kwa umri kwa hivyo ina maana kuwa ni kwa sababu ina, inachukua a lot of sacrifice, inachukua yani kujitolea kwa hali ya juu wakati mtu anapoamua kuwa mimi nakwenda si kwa sababu ya faida ya biashara si kwa sababu ya kutalii kutalina si kwa sababu nyingine yeyote lakini kwa lengo moja ya kuwa naenda kufaidika faida ambayo inakuwa ni ibada ambayo ni kuitikia wito wa allah subhanahu wataala na pia katika faida ya mtu kutekeleza ibada kama hiyo haj inakuwa ni mtu anapata malipo makubwa zaidi athawabu al e, aljazil aa wlajru yani utakuwa na malipo makubwa zaidi na hapa rasul anasema al alhaj lmabrur laisa lahu jazaan ila ljanna anasema haj iliyokubalika yani iliyofuata masharti yake na nguzo zake na kila kinachohitajika katika haj asema haina malipo mengine isipokuwa ni janna bimaana ikiwa mtu atakapokwenda kutekeleza ibada ya haji ambayo ni nguzo ya uislamu na akawa ni mwenye kuitekeleza vizuri bila e, kasoro yeyote ndani ya ibada kama ile ikawa ni yenye kupokelewa na akafuata masharti zake na nguzo zake na kile kinachohitajika haina malipo mengine yeyote isipokuwa malipo yake ni janna najanna ndiyo haya yetu ndio yani makusudio yetu makubwa ndio malengo yetu makubwa ibada zote hizi tunafanya kwa sababu gani juhudi zote hizi tunazozifanya ni kwa sababu gani ni kwa nini mtu atoe e, sehemu ya mali yake ni kwa nini mtu atoke katika kitanda chake aende kuswali wakati wa asubuhi ni kwa nini mtu ate shughuli zake aende swali swala ya mchana na kufanya ibada zingine kwa jumla ufanyie wema wazazi wako uwafanyie wema majirani na katika ibada zote kiujumla ni kwa sababu ya lengo moja lengo ambalo ni janna na kwa hiyo unaambiwa haina malipo mengine mazuri zaidi ya kuliko mtu kuipata janna na pia rasulu wasallam anasema man haja walam yarfuth walam yafsuk kharaja min dhunubihi kayaumi waladathu ummuhu mwenye kufanya ibada ya haji na akawa hakuzungumza maneno machafu yasiyonasibiana na haji akawa si mwenye kufanya vitendo ambavyo ni vichafu ambavyo havinasibiani na haji akawa amejiepusha yani ya na maneno ya kipuuzi na vitendo vya kipuuzi basi anasema mtu kama huyu atarudi kwake nyumbani atarudi kwake nyumbani ama sehemu aliyotoka al, kama siku ambayo alizaliwa na mama yake vipi mtu alizaliwa akiwa msafi daftari yake kiwa safi hana dhambi yoyote hata kama dhambi yake ilikuwa namna gani nani asiyetaka kusamehewa madhambi sisi ni musi un, tunakuwa usiku na mchana tunakuwa ni wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala tunakuwa ni wenye kukosa tunakoseana baina yetu nani asiyetaka ajri kama hii kuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake yote na tena unakuwa msafi kama siku ambayo uliyezaliwa na mamako mzazi na kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kusema al-Hujaj alhuja luma aasema eh, eh, wafdullah asema mwenye kwenda kufanya haji na mwenye kufanya umra anakuwa huyu ni mgeni wa allah ta'ala hii ni delegation ya allah subhanahu wataala umetoka kwako unaenda kutana kwa allah subhanahu wa wataala unaenda kwa nyumba ya allah ta'ala wewe ni mgeni wa allah na ndio maana wakati mwingine unasikia wanaitwa dhuyufu rahman wageni wa allah subhanahu wataala anasema indauhu ikiwa wewe umekwenda pale haji uki, ukimwomba allah ta'ala anasema ajabahum ikiwa utamwomba allah taala atakujibu wa instahfaruhu ghafara lahum na ikiwa utamwomba msamaha allah taala atakuwa ni mwenye kusamehea makosa yako na madhambi yako na ni kitu ambayo inakuwa iko ni kitu ambayo iko, guaranteed unapokuwa ni mwenye kufanya jambo kama hili kwa hivyo hiyo ni katika e, mojawapo ya mambo ambayo ni ya muhimu, e, e, umuhimu wa haji na wewe kama muislamu unachohitajika kukifanya ni angalau huna uwezo kwa sasa hivi ni, eh, ni kwa nini usianze kufanya saving mpaka ufike kiwango ambacho utakuwa siku moja utakuwa ni mwenye kwenda kutekeleza ibada kama hii na eh, sasa hivi eh, nakuwa ni mwenye kuelekea katika maswali yaliyoulizwa katika mtandao ya kijamii na hapa ikiwa ni katika whatsapp na swali ambalo linalofuatia ni je inaruhusiwa mwislamu kuongea akiwa chooni uh, nafikiri eh, kabla sijajibu swali lako ni tuwe ni wenye kwanza eh, kufahamishana mawili matatu kuhusiana na eh, eh, yani adabu za chooni na inapokuwa kawaida ni kuwa eh, choni ni sehemu ambayo imetengwa mahsus kwa ajili ya mtu kujisaidia katika haja au katika haja zake na eh, kuna haja kubwa na haja ndogo na mfano kama huo na katika shughuli zingine ambazo kuwa zikifanyika e, katika maeneo kama hayo na wengine pia hutumia maeneo kama yale e, katika e, kuogea kat, e, e, kati ya mambo mengine almuhimu ni kuwa sehemu hii ni mahusus ya, e, ya shughuli kama hii so hivyo inakuwaje wakati inapofika mtu ko katika shughuli kama hii anakuwa ni mwenye kuzungumza anakuwa e, pengine ni e, bado anaendelea na mazungumzo yake na hali zingine na E, pia e, uislamu unatufunza nini na kuhusiana na adabu ambazo zinafungamana na mtu anapokuwa anapofanya haja yake mwanzo kabisa tunaona e, rasulu alikuwa ni ada yake anapokuwa ni mwenye kujisaidia e, siku zote alikuwa yani, akienda sehemu ambayo ni ya mbali e, zingatia wakati ule akukua na vyo ambavyo vimetengezwa mahsus kwa ajili ya haja lakini ilikuwa pengine watatatumia sehemu E, ambazo yani ni sehemu ambazo ziko wazi wa, e, viwanjani na hali kama hiyo lakini mara nyingi watu e, Rasul rasusalam alikuwa hata kabla ya kutimilizwa kuwa mtume alikuwa siku zote wa kwenda mbali zaidi sehemu ambapo hakuna watu pengine watakuwa ni wenye kumtizama na hali kama hiyo na E, pia kadri ya mambo yamevukua ya kisonga yani imekuwa yani haina haja pengine kuwa vitu kama hivyo e, kumetengenezwa system ambayo ni mahsusi ambayo inakuwa ni ya kushughulikia haja kama hizi kwa hiyo e, sallam katika mafunzo yake anatufunza wakati mtu anapotaka kwenda e, sehemu ya haja ama anapoingia katika sehemu ya haja mojawapo anatakiwa kutumia mguu wake wa kushoto E, na pia akawa ni mwenye kusoma duaa hii e, kabla ya kuingia katika sehemu kama ile akisema Allahumma inni audhu bika min alkhubuthi e Mwenyezi Mungu na kuomba uweze kunihifadhi ama najilinda kwako kutokamana na, mana, na yani viumbe ambao ni majini wa kike na wa kiume na ukawa ni mwenye kuingia katika sehemu ile na unapokuwa ni mwenye kujisaidia katika haja yako ikiwa ni sehemu ambayo iliyo wazi hautakiwi kuelekea Kibla, wala hutakiwi kuonyesha kibla mgongo na ka, yaani kati ya yale mafunzo ambayo ni wenye kufunzwa na pia baada ya mtu anapokamilisha eh, haja yake anatakiwa awe ni mwenye eh, kujitwahirisha kujisafisha eh, kutumia maji na eh, kunapokuwa hakuna maji anaweza kutumia vitu ambavyo ni vikavu siku hizi kunakua kuna tishu na hali, kama, eh, na hali zingine eh, japo pia unakuta eh, mpaka hivi siku za karibuni E, tunakuta pia uh, uh, wale ambao ni wataalamu wa kiafya wanasema ni bora zaidi wakati mtu anapotumia maji kwa sababu anakuwa amejisafisha na, na kuwa amejitakatisha na anakuwa ameondoa uchafu wote na hapa ni pale mtu anapokuwa ni mwenye kutumia mkono wake ambao ni mkono wa kushoto na e, katiko, e, kuna moja mojawapo ya hadith e, lakini hadithi yenyewe ni dhaif kuwa rasul amewalaani watu ambao anakuwa ni wenyewe E, e, yani, e, kufanya haja zao hali ya kuwa wamevua nguo zao na huku wanasemeshana yani, inaku, inakuwa, inakuwa si katika tabia nzuri e, japo hadithi yenyewe haiswihi lakini ni kuwa tabia kama hii inakuwa haifai na hapa pia tunaona e, pengine katika aqwal za maulama kama vile imam nawawi rahimahullah anasema E, takrahulkalam ala qavau lhaja ni makruu inachukiza wakati mtu anapokuwa anafanya haja yake e, na huku yazungumza na kuna watu ambao pengine siku hizi e, utakuta mtu ameingia pale ndani katika washroom restroom katika majina ambayo yamebandikwa e, e, lakini unakuta mtu huko kule e, kuna mtu ameingia na simu yake huko bado unasikia mtu chooni huko e, ana mazungumzo ndani e, ya sehemu kama hii haifai ama akawa yuko pale ndani lakini bado yani ma, mazungumzo ambayo akiyazungumza ni kama alikuwa menoga kwa hivyo hakutaka kuyakatiza akawa huku e, yuendelea na shughuli yake huku pia wafanya nini Yuazungumza, na tena pengine yuatumia sauti ambayo ni ya juu anajaribu akitumia sauti ya juu e, ni katika mambo ambayo yanakuwa hayapendezi ni mambo ambayo yanakuwa ni yenye yanakua e, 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 na kisha e, E, pia amekuwa mwenye kukataza katika, e, mambo kama haya na pia wasomi wamekubaliana e, kuwa e, jambo kama hili ama swala kama hili linakuwa halifai wala haliruhusiwi e, ila e, pengine ruhsa mbayo e, e, naua nye kutolewa ni pale kunapokuwa na e, kuna dharura yani, mtu yuko pale yuwafanya haja na likatokea lika, jambo ambalo si la kawaida yani, mtu wakati mwingine mtu amebanwa anapoingia anapoingia pale mbiombio mbio, anashtukia kumbe haku amejitayarisha hana maji hana kitu ya kujifutia hana yani hali nakuwa e, ni mshike mshike kwa hivyo unaweza ukawasiliana na wale ambao pengine wa unajua karibu na kidogo wakawa ni wenye kupatia usaidizi ambao unaohitajika ila e, ama inakuwa nakuwa pengine e, kuna visa vimetokea watu mtu anaenda wa kujisaidia inakuwa kuna wanyama kuna wadudu ambao wanakuwa ni wenye kutokea katika maeneo kama yale pengine kumetokea e, e, la a e, kama vile nyoka na vitu kama hivyo kwa hiyo inakuwa hali kama hii si hali ya e, kuwa tumeambua hatufai kuzungumza tunapokuwa tunafanya haja huku unahatarisha maisha yako na hali kama hiyo hivyo ikiwa ni katika hali ambayo ni ya dharura hali ambayo ambao yenye ina kueleweka inaruhusiwa e, kuzungumza na jambo moja ambalo ambalo la muhimu pia e, mbalo kulitaja e, kabla sijamalizia katika jawabu la, eh, la swala hili ni kuwa eh, eh, katika jambo ambayo linachukiza zaidi ni kutaja jina la allah subhanahu wataala katika hali kama hiyo katika sehemu kama ile na eh, pia eh, katika kusoma qoran ama kubeba qoran ndani yake na ama chochote kubeba kitu ambacho unajua kina utajwa wa allah subhanahu eh, eh, allasbw ndani yake kwa hiyo inatakiwa tuni wenye kujiepusha na hali kama hiyo na eh, mwisho kabisa ni kuwa eh, rasulu wasallam E, kuwa, e, e, yani amekuwa ni mwenye e, e, kunukuliwa kuwa rasulu wasallam alikuwa siku zote anapofanya haja yake alikuwa akienda sehemu ambazo ni za mbali zaidi akiwa ni mwenye E, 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 kuwa ni mwenye kufanya haja yake kwa hivyo unapokuwa ni mwenye kufanya haja yako angalau kuwa ni mwenye kuingia katika eneo kama lile hakikisha umelifunga kwa sababu kuna watu wana tabia ya kuwa ati nimebanwa e, nilishindwa kujizuia ningeanza kufunga mlango e, pengine ningejifanyia haja na je e, e, kuna ubaya e, yani, hali inakuwaje wakati umeacha mlango wazi mara E, mwingine amekuja amekubishia ama ameingia amekukuta katika hali kama ile kwa hivyo inakuwa ni mzuri pia mtu kuhakikisha milango kama ile inakuwa ni yenye kufungwa kabla ya kufanya eh, shughuli zake wallahu taala alam rahmatullahi wa wabarakatu kwa majina naitwa ibrahim hasan nikona swali kama kama nimefika kwa msikiti na kuna maji na sina nasina unaweza fanyaje wa alakum salam wa rahmatullahi wa barakatuh e, shukran, uh, e, shukran kwa swali lako zuri zaidi na allah subhana wa taala akuzidishie mapenzi yako ya kupenda kufanya ibada na hasatan kufanya ibada ndani ya mskiti e, swali ambalo uliouliza ni swali nzuri na e, alhamdulilah pia kisheria linakuwa swala kama hilo lipo linapatikana na swali ambalo inakuwa ni kuhusiana mtu amefika msikitini E, na ukakuta kuwa maji katika mifereji hamna imani kwa sababu ya rationing ama pengine bil haikulipwa ikawa maji yamekatwa au e, kwa sababu nyingine ikawa tu kuna e, hitirafu ya, e, ya yale mabomba lakini maji yakawa hayafiki maeneo kama yale mwanzo wa allah subhanahu wa taala kiujumla ametupatia ruhusa na ametaja katika mojawapo ya aya anasema كت ك مهل اشاهد كوة فلم تجدو ماءا فتيمموا سعيدا طيبا inapofikiwa yani mtu anapokuwa ni mwenye e, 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 kutaka kufanya e, e, mtu amekuwa ni mwenye kufanya haja ama yuko katika dharura yuko katika hadath kubwa ama ndogo na akawa yuwataka kujitwahirisha ama kujiweka katika hali ambayo ni ya thohara ili ni mwenye kufanya ibada na akawa mtu kama huyu hawezi kuyapata maji basi ana ruhusa ya kuwa ni mwenye kutumia e, e, mchanga akawa ni mwenye kufanya tayamum na mchanga kama ule na hiyo ni ruksa ambayo allah subhanahu wa taala amekuwa ni mwenye kutupatia na pia rasulu wasallam anakuwa ni mwenye kusema wajuilat uh, wajui lil ardhu masjidan wa tahura kuwa yani, katika mambo ambayo specifically yamepatiwa rasulu sa wasallam anasema mojawapo ni kuwa ardhi yote ni ni masjid kuwa unaweza ukaswali sehemu yoyote maadamu si sehemu ya haja maadamu si sehemu ambao ni ya makaburi na pia katika sharafu ya pili ambayo alipatiwa ambayo ni kitu specific na yeye ni nayeye pia u mchanga ama ardhi unaweza kuitumia katika kujitwahirisha na e, e, kujitahirisha katika katikathaa kubwa ama ndogo pale maji yanapokuwa hayapatikani na zipo hadithi zingine nyingi e, na pia anasema fa ayyu min ummati hadithzingine nyingiaaa kwa hiyo mtu yeyote ambayo katika huu umma ambaye swale itakapomfikia anasema faindahu masjidahu wa dtuhurahu atakuwa basi yuko na wakati ama tayari ana msikiti wake wa kuswali na ana, ana sehemu ya kujitwahirisha yani hakuna sababu ya mtu kusema nilikuwa e, pahali ambako hakukuwa na msikiti ama hakukuwa na maji ya kujitwahirisha nayo kwa hivyo si kuswali wakati huo lakini unakuwa rukhsa iko wa, e, wazi kuwa unaweza ukatayama na ukawa ni mwenye kuswali katika sehemu kama hiyo na pia rasul anasema wajuila turabu li kua, yani mchanga um umefanywa kua ni, eh, ni tahir kwa rasul na umma wake anasema lam najid alma ikiwa hatutakuwa ni wenye kupata maji na pia ni katika mambo ambayo Ta'ala ametufanyia taisir katika, eh, katika hii dini yetu na eh, pia nituweze kujua E, katika shurut ama katika masharti ambayo tunatakiwa kuzingatia wakati unapokuwa unapokuwa unataka kutayamam mwanzo kabisa e, lazima maji yawe yamekosekana kikamilifu yani si ulikwenda ukafungua bomba la kwanza la pili pengine limeblock kwa hiyo ukakosa e, ukaona hayatoi maji kwa hivyo ukaamua hiyo mi natayamam na swali lazima huwe ni mwenye kufanya ijtihadi kidogo huo ni mwenye kufanya juhudi wakati mwingine maji hayapiti yakafika katika yale mabomba lakini ukienda katika main pipe utapata maji yako pale e, kuna baadhi ya miskiti kona ya visima na kwa hiyo lazima tuwe ni wenye kujua misikiti yetu au angalau ukawa ni mwenye kuulizia pale je sijapata maji katika mabomba kwa hiyo eh, ni wapi naweza nikapata maji kwa hivyo wale ambao ni wenyeji katika lile eneo wana uwezo eh, eh, ama watakuwa ni wenye kujua yani alternatively kwa njia ambazo ni mbadala huwa wanatumia njia zipi kwa hivyo inapokosekana kabisa baada ya kujitahidi kwa hiyo pale una ya yakuwa ni wenye kutumia eh, mchanga ambao ni tahir ama ni tahur eh, ambao utakuwa ni mwenye kufanya tayamum nayo pia e, sharti ya pili ya mtu kutayamam inakuwa ni pale anasema e, ma ni pale unapohofia nikitumia haya maji huenda kaniletea ma, e, maradhi ama matatizo ama madhara na mfano kama huo na pia katika e, miongoni mwa sharti ni kuwa ni pale ambapo unakuwa umetafuta maji ukawa ni mwenye kuyakosa kwa mbinu yote E, mpaka umejaribu kwenda kwa angalau kwa majirani ambao ni waislamu pale karibu na hali kama hiyo ukawa e, pengine maji yaliyopatikana unaambiwa haya maji ndio tumebakisha dumu moja ama mawili lakini ni maji ya kunywa ambayo e, tumejihifadhia kwa hivyo katika hali kama hiyo una ruhsa ya kuwa ni mwenye kutayamum au e, wakati wa swala umefika na na hasatan katika sala ambayo ni swala ambayo ni ya wajib ya lazima na ukawa kidogo katika juhudi zako za haraka haraka ukawa umejaribu kutafuta maji na huku ni mwenye kuyapata basi katika hali kama hiyo basi unakuwa ni mwenye kuruhusiwa e, uwe ni mwenye kutayamam e, sasa hivi tunaelekea katika mtandao wa kijamii tuone maswali yenu yalikuwa namna gani na pia kabla sijaingilia katika swali ambalo e, linalofuatia E, ningewapenda e, kuwafahamisha watazamaji angalau namba ambayo inakuwa ni yenye kupita katika e, katika skrin hapo chini kueni ni wenye kutuma maswali yenu na pia unapotuma maswali yenu angalau kumbuka e, kuandika jina lako na sehemu ambayo inakuwa ni yenye kutoka na kadri ya muda utakavyozidi utajaribu kujibu katika muda ambao ni wa karibu zaidi swali hapa muulizaji anakuwa ni mwenye kuuliza je mwanamke mwislamu kuvaa ni sawa ni swali ambalo eh, linakuwa yenye kuafikiana na linanasibiana na wakati ambao tulioko ndani yake kwa kuwa eh, unapotizama wanawake wengi na hasatan wasiokuwa waislamu wanakuwa ni wenye kuunganisha ama wanakuwa ni wenye kuweka wig na tunapozungumzia katika masala ya wig eh, nafikiri zinakuwa ni katika nywele ambayo zinakuwa zenye kubandikwa kuna wig kunakuwa kuna, kuwa, kuna weave na pia kuna peace na mambo mengine anakuwa yote ni katika kubandika nywele kuna human hair kuna pengine animal hair kuna zingine ambazo ni zimetengenezwa eh, na kampuni na pia zikiwepo zile nyuzi ambazo pengine kitambo hapo ulikunasikia kina dada wakisema hizo zinaruhusiwa kwa sababu unapo janaba kufanya nini maji yatakuwa ni yenye kuenea zote hizi ni katika kuunganisha nywele swali ni je inaruhusiwa kisheria ama hairuhusiwi jawabu ni hadithi ya wasallam ambaye imepokelewa na bin umar anhuma anasema wasallam eh, lwasila walmustawsila kuwa rasul al wasallam aliwalaani rasulu e, yani, e, rasul aliwalaaninrasu alisema laana llahu lwasila walmustawsila rasulu al wa alisema maneno haya mwenyezi mungu amlaani mwanamke mwenye kuunga nywele na mwenye kuunganishiwa yaani mwenye kuunga yule sais ambaye anakushona hizo eh, mwenye ambaye atakushona hizo piece mwenye atakushona hiyo wig ama mwenye atakuvisha hiyo wig ama yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kufunga hizo nyuzi na eh, human, human hair ama si mwenye kuifanya hiyo kazi mwanzo

na hali ambayo allah subhanahu Ta'ala aliyotuumba allah subhanah Ta'ala anasema lakad khalaqnal linsan fi ahsani taqwim tumemuumba bin adam katika umbo lilo zuri wewe utaka utatizama e, umbo la nje utaangalia ni kwa nini ngozi yangu si namna hii kwa nini nywele zangu si namna hii ni kwa nini uso wangu hautakuwa ha, uta, unapo unapowatizama wale ambao unaona wanakuzidi siku zote hautaweza kumshukuru allah subhanahu wa taala na huenda ukawa allah Ta'ala hakukupa hizo nywele nzuri hakukupa hiyo ngozi nzuri ama sura nzuri lakini huenda allah Subhanahu subhana Ta'ala alikupatia moyo mzuri alikupatia yani njia nzuri ya kuhamiliana na watu ukawa ni mwenye kuthamini vidogo ambavyo ulivyokuwa navyo kwa hivyo ikiwa utakuwa ni wenye kujifunza kushukuru maumbile ya allah Ta'ala basi E, tuta, tutaacha kufanya mambo mengine ambayo yanakuwa ni exageration ambayo itakuwa e, tuna exaggerate katika matumizi unaona mtu ana ati anaenda kufanya Eh, anaenda eh, kubadilisha ngozi yake anatumia mod, m, anatumia millions na vitu kama yoyote kwa sababu ambiwe fulani mweupe alafu baada ya hapo itakuwa nini utakuja mtu atakufa ataoza ataliwa na wadudu katika mchanga na vitu vyote lakini ikiwa ulikuwa na amali nzuri ikiwa ulikuwa we una muamala mzuri na watu watu watakukumbuka siku zote kwa yale mazuri uliyowafanyia si kwa ule uzuri ambao uliokuwa na wao wallahu taala alam Assalamu alaikum Jee, wa rahmatullahi wa wabarakatu jina langu naitwa abdurahman je lazima ujue quran kwa kiswahili ama kwa kiarabu barakatuh. salamwarahmatullahiwabarakatu katika swali ambalo pia e, ndugu yetu anakuwa ni mwenye kuuliza anauliza je ni lazima uijue e, quran kwa kiarabu na swali e, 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 ni liko wazi mwanzo kabisa nitujue allah subhanahu wataala aliteremsha qoran kwa lugha ambayo ni kiarabu na hivyo basi hatutakiwi tuwe ni wenye kuisoma Qur'an kwa lugha isiyokuwa kiarabu na pili ikiwa tutasoma qoran eh, kwa lugha isiyokuwa ni ya kiarabu basi itakuwa ni pale tunapokuwa ni wenye kujitahidi kutafuta ama kuelewa maana iliyokusudiwa eh, katika Qur'an lakini si kuisoma quran ukitarajia kupata thawabu kwa sababu rasulu wasallam anasema man qaraa harfan e, e, min kitabillah mwenye yote ambaye atakayesoma harufu moja katika kitabu cha subhanahu wa wataala anapata ajira ambayo itakuwa ni e, thawabu 30 kwa hivyo na rasus akawa ni mwenye kuelewesha akisema hasemi alif la mim ni harfu moja lakini akabainisha akasema lakin ni harf lam ni harf, na mim ni harf. bimaana hizi ni herufi tatu kwa hivyo kila herufi utakayoisoma katikar unaisoma unapata ajir kumi. kwa kwahivo ina maana ikiwa utaisoma kwa kiarabu chenyewe utakuwa ni mwenye kupata, hii, e, utakuwa ni, e, mwenye kupata hizi thawabu lakini ikiwa sasa wewe uta opt kusoma Quran kwa lugha nyingine hautakuwa umeifikia maana yake pia e, e, sababu nyingine moja Eh, tunapo tutakapoanza kubadilisha lugha ya kuisoma quran basi tujue hivyo ndio ambavo eh, eh, taharifu ilivyoanza eh, watu hivyo ndio walianza kubadilisha vitabu vilivyotangulia wakavibadilisha mpaka ile maana yake asili ambayo inakuwa ni yenye kusudiwa ikawa ni yenye kutoka hivo basi wakawa ni wenye eh, wakawa ni wenye kufuata eh, eh, matamanio yao na hawa zao na basi ikawa wametoka katika e, vile ambavyo e, allah subhanahu wa taala alivyotaka binaadamu wawe ni wenye kuongoka kwa hivyo kama waislamu tunatakiwa

na nini itakuwa ni yenye kuja itakuwa ni yenye kufuata baadaye lakini aslan lazima tuwe ni wene kuisoma na tuwe ni wenye kuipata katika lugha ambayo ni ya kiarabu shukran wa khair na swali ambalo liloko hapa ni kuwa nikiwa na janaba kisha nikasahau nikaswali bila kuoga janaba je swala yangu itakubaliwa katika swali kama hili pia ni katika swali ambalo lenye ambalo ni wazi kabisa na pia eh, eh, kama bin adam anaambiwa ameitwa kwa kuwa eh, ni mwingi wa kusahau ya ila nisian na eh, hutokea mtu akawa pengine kwa njia moja au nyingine akawa na mke wake wahalali au akawa ni mwenye kuota na akajipata katika hali kama ile ambayo itakuwa ni yenye kumlazimu awe ni mwenye kuoga ili awe ni mwenye kutekeleza eh, ibada aina yeyote ile na eh, jawabu linakuwa namna hii ni kuwa mwenye kuswali bila ya tahara asema wajaba alayhi atathir anasema itamlazimu yeye aji, ajitahirishe kwa hivyo na kuna hali mbili hapa ambazo e, zimetajwa na imamu e, nawawi rahimahullah anasema ajma almuslimuna ala tahrimi salata ala, e, ala, e, ala lmuhdith anasema e, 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 wasomi wamekubaliana swala haifai kuwa mtu yote mwenye hadath kubwa ama ndogo mtu ambaye hana udhuu ama awe yuko na janaba swala yake ni haram kufanya ibada yeyote ile na ni jambo ambalo liko wadhi ama liko wazi pili katika hayo hayo anasema inswala jahilan ikiwa ataswali akiwa ye ni muhdith eh, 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 yani, anahiyo hadath anasema eh, na, eh, jahilan kwa kutojua au nasian au kwa katika hali ya kusahau anasema fadhla ya ithma alai hana dhambi yeyote lakini pindi atakapokumbuka lazima awe ni mwenye kujitwahirisha na kisha awe ni mwenye kuiregelea ile swala yake umeswali kwa kusahau au kwa kukosea ama kutokujua na ukagundua kuwa nimeswali na kumbe sikuwa nime e kumbe nilikuwa na janaba na sikuwa nimejitwahirisha kwa hivyo itabidi ile swala yako huwe ni mwenye kuiregelea pili wa inkana kana aliman hadath na ikiwa yeye ni mwenye kujua kuwa mimi na hadath sina udhu ama ni na janaba na asema, e, e, asema, asema wat, e, basi swala yake pia na anajua Yani, anajua kuwa mimi sina hudhuu sina nini lakini pia yuajua ni haramu mtu kuswali swala kama hii mimi nikiwa katika hali kama hii sifai kufanya ibada na hali akaifanya asema hiyo atakuwa ameingia katika masia atakuwa amemwasi allah subhanahu wataala wewe unajua mimi sina hudhuu unajijua mimi nina janaba na haifai mimi kufanya ibada yoyote ile nikiwa hali kama hii katika hali kama hii na akawa ni mwenye kufanya ajue kwanza atakuwa amefanya dhambi alkabair na e, mtu kama huyu anatakiwa awe ni mwenye kutubia na arudi katika e, hali kama hiyo asema la tasihu salata minhu sawaan inkana aliman bihadathihi au jahilan au nasian na ajue pia kwanza ile swala yake haitakuwa ni yenye kusuhi ikiwa kama alijua ama hakujua katika hali zote swala yake aita ya na pindi alipokumbuka basi anatakiwa awe ni mwenye kujitahidi awe ni mwenye kuoga na awe ni mwenye kuirudia e, swala kama ile na awe ni mwenye kuiswali wllah ta ala alamwalsalamwarahmaulahwbaraka wa wa shukraukti wetu kwa swali lako nzuri ambalo ninauliza je kuokoa jahazi ni halali ama ni haramu Eh, kuna eh, kabla sijatoa jawabu eh, kuna masala mawili ambayo tunatakiwa tuyafahamu ama tuwe ni yenye kuyaelewa mwanzo kabisa rasul wasallam akizungumzia masaili ya riba alisema eh, yani ikiwa yani, e, idha htalafa lajnas fabiu kafa okay, ikiwa Yani, eh, eh, zile jinsi ya vitu ambavyo mtu anafanya ile transaction ambayo mtu anakuwa ni mwenye kuifanya basi mtu ana uhuru wa kuuza anavyotaka kwa bei anayotaka kwa maagano vile ambavyo mtakavyofanya lakini eh, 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 alshahid ilikuwa ni pale rasul wasallam wa akizungumzia akitaja asema eh, vitu ambavyo vinahusisha riba akitaja vitu ambazo ni za jinsi moja bimaana ni kuzie, mahindi ambayo ni makavu yale mahindi yamekauka na mahindi ambayo ni mabichi kwa hivyo kwa sababu mahindi yangu ni mabichi nitakuzia kwa kilo moja na wewe in exchange, nipatie mahindi yaliyokauka ambayo itakuwa ni e, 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 ni kilo mbili hiyo inakuwa ni katika riba inakuwa ni kuingia katika masail kama haya na E, lakini ikiwa ni katika mambo ambayo ni tofauti mimi nitakuzia mahindi ambayo ni mabichi in exchange niuzie maharagwe ima ni mabichi ama ni, ni makavu kwa hiyo hapa zime zimetofautiana na katika hali kama hii inaruhusiwa mtu auze anavotaka lakini tusio tuta restrict kuwa kwa sababu yangu ni mahindi ni yangu ni mabichi na yako ni makavu yako yamekaa sana yamechomwa jua na nini kwa hivyo hii yako bei yake ni rahisi na nini madamu ni jinsi moja haifai zizidiane katika E, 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 zifaizizidiane na ndio alisema e, b zinatakiwa ziwe sawa sawa bisawa zinatakiwa ziwe ni sawa sawa maadamu ni jinsi moja kwa nini nasema hivi nasema hivi napozungumzia e, kwa sababu safaricom na wewe mteja ama katika hii e, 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 wanao e, sambaza huduma kama hizi ni biashara tofauti kwa hivyo wao wanatuzia wa, wa bidhaa ambayo ni airtime ile ambayo ni sauti pili inakuwa ni text na data kuna mambo matatu ambazo zile huduma ambazo tunapata kutoka kwao na in exchange sisi tunawapatia pesa ambayo wao watakuwa ni wenye kustafidi kwa pesa na sisi kama wateja tunastafidi kwa sauti tunastafidi kwa text na kwa data na e, bidhaa kati ya bidhaa zingine ambazo wanakuwa ni wenye kuziuza kwa hivyo e, e, hapa E, kuna kuwa kuna yale e, makubaliano kwa kuwa kwa hivyo kuna uhuru wa wao wauze kwa bei ambayo wao wanawafanya nini wanayoitaka kwa hivyo yeye atakuzia airtime ya air ya, e, ya e, takriban shilingi kumi e, na nane na wewe unamlipa pesa unamlipa pesa ya shilingi ishirini kwa hivyo wao wamekupatia service ya airtime ambayo utazungumza muda md wa mazungumzo ya dakika 18 au text ya dakika shilingi e, text na shilingi 18 au data ya shilingi 18 na nane lakini kwa faida yao ili wawe ni wenye kufaidika basi wewe uwapatie shilingi 20 hiyo shilingi mbili ya juu ambayo ni ya ziada inakuwa kwawo inakuwa ni faida inakuwa ni swala ambalo linakuwa ni wadhih wallahu taala alam والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته